Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Jonge kuma Great Kingdom Ministry Marũrũ Nairobi. Hujagia ndĩ mũhonoku na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na ninakukaribisha masaa haya ili tuweze kuendelea kusummarize maneno ambayo tumekuwa tukiyazungumzia siku kadhaa ambazo zimepita, na tukimalizia fundisho hili ama tukiangalia kuzama na kushikanisha yote ambayo tumekuwa tukitazama wiki hii. Ninakukaribisha kutazama hii video na ninaamini ya kwamba utabarikiwa, hata ingawa leo tumechelewa kidogo, lakini ninakuomba na kukusihi ya kwamba ukipata kuiona hii video upate kushare na mwenzako, upate kushare na grupu ambayo unajua utawasaidia wawili ama watatu, tuweze kufahamu kwa pamoja hili neno la Mungu. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu nyakati za mwisho tangia wakati ambapo kama siku 3 hivi 4 zimepita tangia wakati tuliangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 2 kuanzia 1 mpaka 12. Tukaona yale mambo ambayo yatatangulia kunyakuliwa kwa kanisa, na tukaona kitu cha kwanza ya kwamba itakuwa ni rebellion, na kitu cha pili kitakuwa ni mpinga Kristo ambaye atainuka, na tukajifundisha tukaona ya kwamba hata sasa mpinga Kristo anafanya kazi, lakini chini chini tukaona ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu amemzuilia kutotokea wazi. Kwa hivyo tukaona kanisa limepewa nafasi ya kuendelea kuhubiri hili neno na kuweza kusimama imara na katika kusimama katika wema wa Bwana. Tumeona ya kwamba mwanadamu leo tumepewa nafasi ya kutafuta uso wake Bwana, kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Tukaangalia pia katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4, tukaangalia mstari pale kuanzia 13, na tukaona mambo kadhaa ya kwamba wakati kanisa ama wakati Yesu atafunuliwa, wakati atashuka na tarumbeta ya malaika mkuu, wale ambao wamelala wakiwa katika Bwana, ya kwamba hatutawatangulia sisi ambao tutakuwa tunaishi, ili hali wao watafufuliwa kwanza wakiwa wamepewa miili ambayo imetukuka, nasi ambao tulibakia tukiwa hai tutabadilishiwa hii miili, na pamoja na wao tutamuraki Bwana Yesu mawinguni. Pia tukatazama katika kitabu cha Wakorintho, na kumbuka tuliangalia Wakorintho 15 mstari wa 52 ambao ulituambia ya kwamba kama vile kufumba na kufumbua kwa macho, kila mtu atabadilika, tutabadilishwa zote, tutapewa miili ambayo imetukuka. Maana yake tuliona ya kwamba hakuna wakati nyama na damu zitalithi kutokuharibika. Kwa hivyo haya yote tumeyaona, na leo tutaenda kuangalia kufanya summary, na ili kila mmoja apate kufahamu yuko wapi. Mpendwa mtazamaji, tunapoanza fundisho hili la leo, ningetaka tuweze kutafakari mambo kadhaa, matukio kadhaa ambayo yametukia katika dunia ya sasa, katika nchi yetu ya Kenya na katika dunia mzima. Tumekumbwa na msukosuko ambao umeletwa na ugonjwa ambao unaitwa COVID-19, ambao unaletwa na virus inaitwa coronavirus. Watu wametafuta kiini ama sababu ya haya matukio kutukia katika nchi yetu ya Kenya na hata nchi zingine zilizotuzingira. Tumekuwa hapo mbeleni na uvamizi wa nzige ambazo hata serikali haikuweza kucontrol, hata wataalamu hawakuweza kucontrol, sababu wako, na kama wangekuwa wameweza wangetuondolea ama wangetupatia suluhu. Kutangulia hayo, tulishuhudia mvua ambaye ilikuwa sio ya kawaida, ambayo ilinyesha hata majira ambayo hayakuwa ya mvua. Matukio haya yote, mpendwa mtazamaji, yanatufundisha ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Watu wamejiuliza maswali tofauti. Ukitazama utaona ugonjwa ambao sasa hivi huko
hautabui tajiri ama maskini, hautabui mwenye ameokoka ama yule hajaokoka. Ni onyo gani ambalo Mungu anatupatia? Mpendo mtazamaji, sasa hivi kila mtu anaambiwa jambo kubwa la kuangalia ni usafi, kunawa mikono, tunawe mikono na sabuni, ni kuangalia kukaa ndani ya manyumba na kuangalia yale mambo ambayo tunaambiwa social distancing, yani kutokaribia wenzetu. Ukiangalia mambo haya yote yanatupatia ujumbe gani? Ujumbe ambao mambo haya yote, matukio haya yote yanatupatia ni kwamba kuna Mungu mbinguni. Watu wamekuwa wabishi, watu wamekuwa hawamtabui Mungu, watu wamemsahau Mungu. Wakati mwingine Mungu analetaga alamu ya kuamsha watu ili kwamba watu wajue hakika kunaye Mungu, ili wale ambao wako na shaka wafahamu kweli kuna mambo ambayo yanashinda serikali, kuna mambo ambayo yanapita ufahamu wa mwanadamu, kuna mambo ambayo ni zaidi ya ufahamu ama knowledge ya mwanadamu, kuna mambo ambayo ni zaidi ya humanity, kuna power ambayo iko juu ya mwanadamu, kile ambacho kinaitwa mwanadamu. Kuna nguvu ambayo iko juu ya mwanadamu, na hii nguvu ndio tunatazamia, ndio hiyo nguvu ambayo ni Mungu. Wakati mwingine, wakati Mungu anaona ya kwamba watu wamemsahau, analeta mambo kama haya. Ni matukio ambayo Mungu anayafahamu. Maanake hakuna chochote ambacho kitafanyika duniani ambacho Mungu hakijui. Haya matukio yote yanatukumbusha mambo ya Mungu. Angalia sasa, ukiangalia viwanja vya ndege, ndege zimewekwa parking, magari yamewekwa parking, hakuna biashara inaendelea, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Biashara zile ambazo zinanawili, mambo ya kutafuta pesa. Niliangalia siku nyingine kwa social media, nikaona ya kwamba kuna nchi watu walitoka nje na kutupa pesa kwa street, wakatupa pesa. Maanake wanasema nini? Pesa hizi hazina maana kwetu. Maanake watu wetu wanazidi kufa, wanazidi kuaga dunia, watu wanazidi kuangamia, madaktari wamechoka, watu wote wamechoka, serikali tofauti tofauti zinatafuta suluhisho. Lakini jambo ni hili, tumrudie Bwana Mungu. Mpendo mtazamaji, mambo haya yanalingana na yale mambo ambayo tuliangalia jana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, pale ambapo tulitazama katika mstari wa 13. Tulianzia pale 10 tuliangalia kuanzia 14 jana, mstari wa 14 wa Ufunuo wa Yohana, na tukaangalia mpaka pale mwisho ambapo Roho wa Mungu ama malaika wa Mungu akiwa akinenea Yohana ujumbe uliotoka kwa Yesu mwenyewe, ambaye alisema ni mimi Amina, na mimi ndiye niliyekuwepo tangu mwanzo, ni mimi niliyekuwa shahidi wa kuuba kwa Mungu. Yesu Kristo akamnenea malaika ambaye alikuwa anamnenea Yohana kuhusu kanisa la Laodikia. Mambo haya yanatuonyesha ya kwamba Mungu amekasirishwa na matukio na mienendo ya mwanadamu. Anataka mwanadamu arudi kwake, amrejee. Mwanadamu arejee kwa njia ya kweli. Katika mafundisho yale tumekuwa tukiangalia, leo hii nataka tuyatazame kwa undani zaidi, na tuone ni kitu gani Roho wa Mungu anamaanisha kwetu kama kanisa leo. Maanake tuliona wale watu wa kanisa la Laodikia wakisema ya kwamba hatuhitaji chochote manake tuna kila kitu. Hatuhitaji chochote manake tuna mali, tuna chakula, tuna fedha. Na tukaona ya kwamba Mungu alikuwa anamnenea mchungaji wa lile kanisa pamoja na washirika wake. Manake alisema wako fugufugu, hawako moto na hawako baridi. Ukiangalia mstari wa 19 ulikuwa unatuambia ya kwamba Mungu alikuwa anawapatia 19. Mungu aliwaambia hivi wote, hebu tusome mstari wa 19. Mungu aliwaambia hivi: wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ya kutubu. Neno hili kukemea, mpendwa mtazamaji, ninataka tulitafakari zaidi. Kwa Kiingereza neno hili ni rebuke.
Yesu mwenyewe akamwambia Yohana ya kwamba anamkemea ama anawakemea washirika na mchungaji wa kanisa la Laodikia. Neno hili kukemea ukiliangalia katika Biblia ya Kiingereza ni rebuke according to New King James Version. Rebuke maanake ina maana kama 3 ama zaidi kulingana na wasomi. Na maana ya kwanza ni kama kutrain. Maana ya pili ni kama kutia adabu ama discipline. Maana ya tatu ni kama kufundisha ama kuelimisha. Na wakati Mungu anasema ya kwamba anaribuke watu wa kanisa la Laodikia na mchungaji wa kanisa la Laodikia, manake nini? Manake Mungu anawapenda na anawapatia nafasi nyingine ya kurejea kwake, ya kutubu dhambi zao na kurudi kwa Mungu. Na mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo leo Yesu Kristo ana haja na sisi. Yesu Kristo ana haja na wewe. Usije ukiwa katika hali yoyote ambayo uko, iwe ni ya dhambi kiasi gani, ama uwe umekuwa umejificha kanisani na matendo yako na mienendo yako imekuwa chafu na matukio yale ambayo yanatukia kwako hayaambatani na kutubu, uje kujichukia. Hapana. Wakati Mungu anasema ninakemea ili wawe na bidii ya kutubu, ni kumaanisha Yesu Kristo anakupenda, ni kumaanisha Yesu Kristo ananipenda, hataki kuwatupa walio wake. Ni kumaanisha hawa watu hata ingawa wako kanisani, wengine huenda wako kanisani lakini wamekoseshwa njia na wale ambao wanawatangulia na wale ambao wanawafundisha. Yesu Kristo anakupatia nafasi ya kutubu. Yesu Kristo anakupatia nafasi ya kurejea kwake. Ndiposa anasema ninakemea. Kukemea, nimekuambia neno hili katika Kiingereza ni rebuke, na maana yake inakuja kama kutrain ama kusomesha, educate, ama kudiscipline, kutia adabu. Na hakika ukiangalia hata mtoto wako ambaye unampenda, sababu unampenda, unamtia adabu wakati ambapo anakosea, ili kwamba aweze kurejea katika matendo yaliyo sawa, arudi katika njia iliyo sawa. Hiyo ndio maana yake kurebuke, kukemea. Sio ile kukemea kama ile tunasema kukemea shetani. Hapana, ni kukemea ya kurekebisha, ni kukemea ya kufundisha, ni kukemea ya kutrain ama ya kurejesha kwenye njia iliyo sawa. Ndiposa unaona mstari wa 19 wa Ufunuo wa Yohana 3:19 inatuambia Yesu anasema ninawakemea ili wakuwe na bidii ya kutubu na kurudi kwangu. Maanake Yesu anawapenda wale wote ambao wanajaribu kutafuta uso wake. Maanake kuna watu ambao wanatafuta uso wa Mungu, lakini kwa sababu wametokea mahali ambapo hapastahili, wamekoseshwa njia, wamejikuta wakifuata njia ambao sio sawa, ili hali wao wanafikiria ya kwamba wanamfuata Yesu ama wanamtumikia Mungu, lakini kwa kweli hawamtumikii Mungu, na hao ndio wanaitwa fugufugu. Mpendwa mtazamaji, kuna matukio kama haya ambayo yanatukia. Unajikuta ya kwamba wewe ukifikiria ama ukidhania ya kwamba uko katika njia sawa, unamtumikia Mungu sawa, lakini umepotokelezea mahali ambapo hapastahili, umetokelezea mahali ambapo mko fugufugu. Hapo ndipo mstari huu wa 19 unarekebisha ama unatuambia ya kwamba I rebuke and chasten, be zealous therefore and repent. Kuweza kupata nafasi ya kutubu ni kumaanisha Mungu anakupenda, ni kumaanisha Mungu anakuita tena, njoo kwangu. Kumbuka hata katika kitabu cha Isaya 55 neno la Mungu nasema, njooni kwangu enyi ambao mko na kiu, njoo kwangu enyi ambao mnatafuta, nitawamununue kutoka kwangu asali na maziwa, pasipo na kutoa hela yoyote, pasipo na kutoa fedha. Yesu anatuitia ukombozi. Tuliona hapa mstari wa 18 akisema, waambie watu wa Laodikia, njooni mununue kwangu dhahabu iliyopitishiwa kwenye moto. Dhahabu iliyopitishiwa kwenye moto. Na nikakwambia hii dhahabu ni ukombozi, ni wokovu wa Yesu Kristo ulio wa sawa. Mpendwa mtazamaji,
Yesu Kristo anatafuta watu ambao watamtumikia kwa kweli na haki. Na ndiposa unaona yeye hana nafasi ya kutupa wale ambao huenda wako kanisani na wamekoseshwa njia, wale ambao huenda wako kanisani na wanafuata pasipo sawa. Mungu anatupatia nafasi nyingine ya kutubu mbele zake, ya kurejea kwake, tuweze kuendelea kumtafuta na kumtumikia kwa njia iliyo sawa. Mpendwa mtazamaji, Mungu hawatupi walio wake. Kumbuka, wale ambao wako baridi ni wale ambao tayari wamemkataa Mungu kabisa. Na hao kuna wakati wao pia, sababu kipindi ambacho tunaishi ni kipindi cha neema, ni kipindi cha grace, neema. Kwa hivyo yoyote, hata kama ni yule ambaye sasa hivi anasema hakuna Mungu, akija kwake Yesu Kristo atampokea, Yesu Kristo atamkaribisha, Yesu Kristo atamchukua na kutembea na yeye, hata ingawa beleni alikuwa amemkataa Mungu. Kumbuka Paulo ambaye ameandika barua zilizo nyingi sana kwa mataifa. Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampinga Kristo, anapinga injili ya Kristo Yesu, alikuwa anapinga injili ya wokovu. Lakini kwa sababu Mungu anatoa nafasi, akamtokea Paulo na akabadilisha roho yake, akaweka ndani yake jambo ambalo leo hii limeweza kufikia mataifa yaliyo mengi zaidi duniani. Ni nani amefika kiwango cha Paulo ambaye alikuwa anawashika na kuwashtaki wale ambao walikuwa wanahubiri hii injili? Lakini baadaye akaja kutumika kwa Mungu kama chombo ambacho kilitumika kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo wa gospel kwa mataifa yaliyo mengi zaidi duniani. Mpendwa mtazamaji, haujafika mwisho. Hakuna dhambi, hakuna uchafu Yesu hawezi kusafisha. Hakuna uchafu Yesu Kristo hawezi kusamehe. Hakuna dhambi ambayo Yesu Kristo hawezi kusamehe. Hata kama sasa hivi unajitazama, unaona ya kwamba labda umekuwa umejificha kanisani na umekuwa ukiwaendea watu chini chini. Wewe ndio umekuwa ukiharibu kanisa. Umekuwa pale kanisani na wewe ndio umekuwa ukiharibu hata mchungaji. Umekuwa pale kanisani na wewe ndio umekuwa ukiharibu kikundi cha praise and worship. Umekuwa kanisani na wewe ndio umekuwa ukiharibu kanisa na kuchochea. Hakuna dhambi Yesu hasamehi. Ndio anasema ninakukemea, ili waweke bidii kuja kutubu. Huo ni mstari wa 19. Mpendwa mtazamaji, mafundisho haya nilikuambia, tunapoendelea kuelewa Biblia neno kwa neno, tutaweza kujua ni mambo gani Mungu anataka tufanye, ni jinsi gani Mungu anataka tuishi nayo, ni njia gani Yesu Kristo anataka tukae naye. Mpendwa mtazamaji, Yesu kwa mawazo yake anatuwaza mawazo yaliyo sawa, anatuwaza mawazo mema, anatuwaza mawazo ya upendo. Hivi leo nchi yetu imekuwa na tabia mbaya. Watu wengi in our society today wamekuwa na tabia zilizo mbaya hata kuliko zile zilikuwa Sodoma na Gomora. Nilikuambia the other day ya kwamba Sodoma na Gomora walikuwa wanawaka moto wa kutenda dhambi. Walikuwa wanawaka moto wa kufanya usherati, wa kufanya sodomist. Walikuwa wachafu. Na Mungu akatoa nafasi ya kwamba ikipatikana hata 5 ambao ni wacha Mungu pahali pale, Mungu hatamaliza mji ule, bali atawapatia nafasi ya kutubu. Lakini ikakosa. Kumaanisha nini? Hakuna dhambi Mungu hawezi kusamehe. Gutiri rehia Ngai atarekagira. Ndukona we muthahu muno, ndukona we mwihia muno, uka kwi Jesu. Jesu ni athambagia mehia. Thakame ya Jesu hinda rĩrĩ ina hinya na ũhoti. Tuliona jana katika kitabu tulichokuwa tunasoma cha Ufunuo, tukaona ya kwamba kanisa la leo limemfungia Yesu Kristo nje, na ya kwamba sasa Yesu Kristo anabisha mlango. Na tukaona neno likisema ya kwamba atakayesikia ninabisha na anifungulie, nitaingia kwake na nitakula pamoja na yeye. Mpendwa mtazamaji, nataka nikujulishe hivi ya kwamba kwa sababu kanisa limemkataa Yesu, kanisa kama community limemkataa Yesu, limemweka Yesu nje, maana tabia ambazo ziko ndani ya makanisa hasiambatani na matunda ya wokovu. Haziambatani tabia ambazo zinatendeka kanisani, usherati ulioko kanisani, usherati ulioko kwa vikundi, uganga,
tabia mbaya ambazo ziko makanisani haziwezi kumruhusu Yesu akae pale kanisani, manake Yesu ni mkamilifu. Tumeona ya kwamba anasema, njooni kwangu mnunue dhahabu iliyopitishiwa kwenye moto. Yesu witũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu, na ndenda mehia na ndendaga gũtukanio. Kwa hivyo wakati kanisani tumeweka tabia mbaya, wakati kanisani kunao watu ambao wamekaa pale hawataki kutubu, hawataki kubadilika na bado wako kanisani, inamaanisha Yesu hawezi kukaa mahali pale. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine kanisa limemweka Yesu Kristo nje. Hatuhitaji Yesu. Hivyo ndivyo kanisa la leo linasema. Manake niko kanisani, niko na pesa zangu, mimi ndio kiongozi, mimi ndiye mchungaji, mimi ndio ninaongoza kwaya, mimi ndio ninaongoza kundi la praise and worship, mimi ndiye mkubwa wa youth, mimi. Hivyo tuna visababu vyetu ambavyo vimetuweka kanisani, na kwa njia hiyo tumemweka Yesu nje. Sasa tukaona mstari wa 20 ukisema katika Yohana 3, ufunuo wa Yohana 3, ya kwamba Yesu anabisha mlangoni. Sasa imefika wakati ambapo ni juu yako wewe mwenyewe binafsi na Yesu Kristo. Ni jukumu lako wewe mwenyewe na Yesu Kristo. Utafute ushirika wako na Mungu wewe binafsi. Usiseme ya kwamba kanisa linaelekea njia hii. Usiseme ya kwamba kanisa la sasa linaelekea hivi. Ya kwamba kanisa la sasa usherati ni kawaida. Kuabudu sanamu ni kawaida. Kuabudu pesa ni kawaida. Homosexuality ni kawaida. Usiangalie hivyo. Watu wanajifurahisha majumbani mwao na wanaenda kanisani. Unakimbia kwa mchungaji kwa sababu kuna tabia ya homosexuality. Anakuambia hata mimi niko katika hiyo tabia. Wacha tuendelee. Mambo haya yamemweka Yesu Kristo nje ya kanisa. Hawezi kukaa pale. Todo Yesu ndangĩrĩanĩra gĩkombe, ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndwĩra. Neno linasema ya kwamba katika kisima kimoja hakuwezi kutoka maji safi na at the same time kutoke maji chafu ama maji machungu. It is up to you now individually to decide who to follow. Nĩ igũrũ rĩaku rĩu we mũndũ kĩũmbe ũtue itua rĩa nũ ũkũrũmĩrĩra, kana nĩ Ngai ũkũrũmĩrĩra, kana nĩ Yesu ũkũrũmĩrĩra. Ni juu yako mpendwa mtazamaji. Uangalie sasa, uangalie utafuata nani. Tuendelee kusikiza huu wimbo, tukikuja sehemu ya pili tukifanya summary ya hili fundisho. God bless you. Mpendwa mtazamaji, pole hata kwa hiyo hitilafu ndogo ya mitambo. Unajua tunatumia hizi mambo za internet na wakati mwingine zinatuletea matatizo, lakini ninashukuru Mungu kwa maana tutapata kuendelea. Leo nimekuambia tutafanya summary ya hayo mafundisho kadhaa wa kadhaa ambayo tumeangalia kwa vipindi hizo 3 ama 4 zimepita, na tumeangalia hayo mambo ya watu wa sasa ambao tunaishi. Tumeona ya kwamba sasa hivi Yesu anabisha mlangoni. Ukiangalia Yohana, ufunuo wa Yohana, Revelation, Kristo hata shiriki pale. Hata kama tutashiriki pale,
Tukijidanganya ya kwamba Yesu ako pamoja nasi, tukijidanganya ya kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, kwa hakika hayuko pale. Maanake Yesu hawezi kushiriki mahali ambako kuna dhambi, hawezi kushiriki mahali ambapo kuna ushirikina, hawezi kushiriki mahali ambapo kuna usherati, hawezi kushiriki mahali ambapo kuna uabudu wa sanamu. Yesu Kristo hawezi kushiriki mahali ambako kuna dhambi. Kwa hivyo anaondoka automatically, hata kama we are claiming we are serving the most high God, but kama Yesu hayuko pale, we are entertaining ourselves. Na sasa Yesu anasema yu mlangoni, kwa sababu kipindi ambacho sasa tuko hiki ambacho unaona kuna hizi sign zote ambazo Mungu anatutumia. Mambo ya mvua inatukumbusha ukuu wa Mungu, mambo ya nzige inatukumbusha kuhusu hukumu ya Mungu, mambo ya magonjwa, ugonjwa ambao tunaambiwa ni virus, lakini dunia mzima imesimama. Hakuna ndege inaenda, hakuna magari zinasafiri. Watu wanapewa mikakati na mawaidha na sheria za kufuata. Sababu ya hiki ni kumaanisha nini? Kunaye Mungu mbinguni. Mungu anataka turudi kwake. Anasema ya kwamba atakayesikia ya kwamba anabisha na kumruhusu aingie kwake, hakika ataingia na atakula pamoja na yeye. Ni chakula gani hiki ambacho atakula? Chakula ambacho atakula, atashiriki na Yesu Kristo katika utakatifu wake. Atashiriki pamoja na Yesu Kristo, atashiriki pamoja na Yesu Kristo katika kumpatia sifa. Atashiriki pamoja na Yesu Kristo katika kutukuza jina la Baba Mungu aliye hai mbinguni. Kumbuka Daudi, wakati Daudi alikuwa akitubu in the book of Psalms 51, pale mstari wa kuanzia kama 12 hivi, ilifika baada ya kutubu na kukiri dhambi zake mbele za Mungu na kuzitubu, hapo ndipo sasa alikuja akasema, niruhusu sasa Mungu niweze kuwaambia wale ambao wamepotea kuhusu njia zako, na ya kwamba wakisikia watarudi kwa njia zako. Kwa hivyo wakati alikuwa tubu, wakati alikuwa mwenye dhambi, hangekubalika hata kuhubiri neno hili la Mungu, hangekubalika hata kumsifu. Sababu ukiteremka hapo chini kidogo, Daudi alisema, Mungu sasa niruhusu nifungue kinywa changu nitoe sifa kwako, sababu sasa amemaliza kutubu. Kwa hivyo wakati ambapo tuna dhambi, wakati ambapo tunafanya mambo yote ambayo tunafanya, na hata kama tuko kanisani, tuko majumba ambayo tunaita ni madhabahu, na tabia zetu ni mbaya na tumejawa na dhambi, hakuna ibada ambayo tutamtolea Mungu imfikie, hakuna ibada ya kusifu ambayo itamfikia, hakuna kuabudu ambayo kutamfikia. Manake hatuwezi kumwabudu Mungu na midomo ambao ni yenye dhambi, na miili ambayo imejawa na dhambi, na mikono tuinue mikono ambayo imejawa dhambi mbele zake Mungu. Kumbuka Mungu alimwambia Daudi, hutanijengea nyumba maana mikono yako iko na damu. Sisi tunataka Mungu huwa abadilike. Tunataka huu Mungu abadilike hivi kwamba leo atapokea sadaka kwa watu wenye dhambi, hivi kwamba leo atapokea ibada kutoka kwa watu wenye dhambi, watu ambao wanafanya dhambi kama zile zilikuwa Sodoma na Gomora. Mungu habadilishwi na majira. Gaida cenjagio ni technology ni igucenjia, but God will remain God. Kwa hivyo Yesu anasema sasa ni wakati wa mtu binafsi kuja kubisha, kufungua mlango wa roho yake, Yesu Kristo aingie akule na yeye. Kwa hivyo ni ihinda rĩaku uthondeke ngwatanĩro yaku na Ngai, utengeneze ushirikiano wako na Mungu, utengeneze ushirika wako na Yesu Kristo, utengeneze ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasema hili andiko linamaanisha kuhusu the second coming of Jesus Christ, lakini ukiangalia Yesu wakati alikuwa anapeana mfano wa the 10 maiden, wale wanawake 10 waliokuwa na mataa wakimgojea biharusi, 5 waliokuwa welefu walimgojea taa zao zikiwa na mafuta, na wakati wale 5 waliposikia kwamba biharusi anaingia, wakakimbia kutafuta mafuta, na waliporudi wakakuta ya kwamba mlango umefungwa. Kwa hivyo wakati wa the second coming, Yesu hakuji kubembeleza watu. The second coming of Jesus Christ hakuji kubembeleza watu. Atakuja na jeshi la malaika, atakuja na jeshi la mbinguni, hukumu. Kwa hivyo sasa hivi ndio tuna nafasi ya kumfungulia Bwana Yesu mlango. Sasa hivi anabisha, maana hataki kulazimisha. Ni kauli lako wewe mwenyewe ukate kauli ya kumtumikia Yesu, ya kurejea kwake Yesu. Ni wewe mwenyewe ukate kauli ya kumtumikia Yesu, ya kupata wokovu. Ihinda rĩrĩ Yesu ndarakũrazimisha, no ihinda rĩrĩa arĩoka na jeshi, arĩoka gũtuanĩra cira.
na hindi yo ndari fatara kuringaringa ngoro yaku nigetha ingire. We niwe urithi kuringaringa nigetha muthaithe, tondu maandiko maugaga gutire iru ritagaturio mbere yake na gutire rurimi rutakaubura ati Jesu ni mwathani, ona uri ugacoka gutwirwo itwiro ria guthie riko. Ukiangalia na ukitazama mafundisho haya yanatupatia nafasi ya kuweza kujihukumu, kujiangalia tena. Ni maandiko maratuhe mweke wa gwitwira cira. Manake wakati tutajiangalia sisi wenyewe na tuangalie vile ambavyo tumepotoka na tuweze kujirekebisha, basi hatutahukumiwa. Na hivyo ndivyo maandiko yanasema in the book of 1 Corinthians chapter 11 verse 31 and 32, that wakati, for if we would judge ourselves, we should not be judged, but when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Ya kwamba tukijiangalia sisi wenyewe na tuone dhambi zetu na makosa yetu na tuweze kuyatubu na kujirekebisha na kurekebisha mienendo yetu na njia zetu, basi hatutahukumiwa. Lakini tukiendelea kukawa tukiwa lukewarm, tukiendelea kukaa kanisani tunatenda dhambi, basi tutahesabika watu wa kuhukumiwa pamoja na dunia. Mpendwa mtazamaji, ni juu yako, ni juu yangu tuweze kujiangalia wakati huu ambapo tumepewa nafasi. Wakati huu Mungu amefungua mambo ambayo miaka mingi hatujayasikia. Mambo ya ugonjwa kama haya nimesikia nikiangalia katika utafiti wangu, nikaona yale ambayo yalikuwa yanafanana na haya ni karibu miaka 100 ambayo imepita. Ni kama kwamba kuna kipindi ambacho kinakaa na Mungu anakumbusha watu yake ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Maanake wanadamu wanamsahau na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians chapter 11 verse 31 and 32 inatuambia ya kwamba tujiangalie, tujirekebishe, ndiposa tuweze kumkubali Yesu aingie kwetu kama mtu binafsi. Uruhusu Yesu Kristo, ukubali salvation. Nimekwambia Yesu hatupi yeyote ambaye anakuja kutubu. Yesu ndari mu, kwa sababu wokovu sio wenu na watu wenu. Wokovu sio wa kanisa ambalo lile kusanyiko tunakusanyika kila Jumapili ama Jumamosi ama siku ile mnakusanyika. Wokovu ni wako binafsi. Manake ukitazamia makundi utapotea, ukitazamia vikundi utapotea, ukitazamia watu vile wanafanya, mavazi ambao tunavalia leo, mambo yao, na Biblia imekataa. Watu wanakatakata mili yao wakiwekwa nguvu za uganga, wakiwekwa nguvu za vitu tofauti, na Biblia imekataa. Yesu atakaa wapi kwako? Tumemweka nje na tunaenda kanisani tukiwa hivyo. Tumeweka Yesu nje sababu Yesu hawezi kushiriki mahali kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama huo mstari wa 22 wasema kwamba Ufunuo wa Yohana mahali ambapo tulimalizia 22 ilikuwa yasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ni wakati wa wewe ufungue sikio lako. Na sikio sio sikio hakusikia sauti, ni sikio la kupokea neno la Mungu. Ni sikio la kupokea neno la Mungu na ukubali. Na nikwambie ya kwamba hakuna mtu ambaye analazimishwa kuokoka. Hakuna mtu anabebwa kwa nguvu katika uokovu. Uokovu unatolewa bure kwa mwenye anataka. Mungu anasema katika Yohana 3, Injili ya Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae Yesu Kristo, ili yeyote amwamini na asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuna mtu analazimishwa kuingia katika wokovu. Hakuna mtu ambaye analazimishwa upate ugeuke ukuwe rebellious, kama vile tuliona of 2 Thessalonians chapter 2 ya kwamba lazima itatokea kundi ambalo litapingana na
na Yesu Kristo. Maana yake nilikwambia mpinga Kristo anafanya kazi chini chini kwa ushukani, na anaendelea kutia kanisa nguvu ili endelee kuabudu na kuhubiri injili iliyo ya kweli. Hakuna mtu ambaye atalazimishwa, lakini tunapewa mwaliko. Kama hivi unaona Yesu amesema katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3:19 ya kwamba tupate kuweka bidii katika kutubu. It's a gracious invitation. Ni mwaliko ulio sawa, ni mwaliko ulio wa dhamana ambao Yesu Kristo anatupatia tuweze kurudi kwake, tuweze kumpokea. Mlango ambao tunaambiwa tuufungue ni mlango wa imani, faith. Ni mlango wa imani, ni mlango kumwabudu, ibada, kumtoa. Mpendo mtazamaji, ninakuomba msamaha mara tena kwa maana ya hitilafu ya mitambo, na ninaamini sasa, sababu tuko karibu kutamatisha fundisho hili, ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na tumeona ya kwamba Yesu Kristo anabisha mlango ufungue, aingie ale na wewe chakula. Ale na wewe chakula cha uzima. Ale na wewe chakula cha imani. Ale na wewe chakula cha kumpenda. Alitupenda kama vile alikubali kuja kusulubiwa msalabani ili sisi wanadamu tupate kuondolewa hukumu ya kifo, ili sisi wanadamu tupate kuondolewa lawama ya dhambi, ili sisi tuhesabike kuwa wenye haki mbele zake Bwana. Akazibeba dhambi zetu, akatuondolea kifo, mauti. Unakumbuka Yesu Kristo pale katika shamba la Getsemane akilia, akiomba mbele za Mungu mpaka akatoa jasho ya matone ya damu, akimwambia Mungu, kama yawezekana niondolee kikombe hiki, lakini sio kama vile mimi ninapenda, bali kama vile yalivyo mapenzi yako. Mpendo mtazamaji, kikombe ambacho Yesu Kristo alikuwa anaomba kuondolewa ni kikombe cha kuhesabiwa kuwa mwenye dhambi. Maana wakati atahesabika kuwa mwenye dhambi, Mungu Baba atamuondokea, maana Mungu Baba hawezi kushiriki pamoja na mwenye dhambi. Na Yesu anasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, ati Mungu wangu, mbona umeniacha? Alimuacha pale kwa sababu wakati yule alizibeba dhambi zetu, alizibeba dhambi za mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, Yesu anakuita uje kwake. Deni ya dhambi amekulipia, deni ya mauti ya dhambi amekulipia, deni zote za dhambi na za mauti. Mungu Baba mpaka akamwacha mwanaye wa pekee kwa sababu ya dhambi, mpaka wakati alipomaliza kulipa deni ya dhambi, ndiposa akafufuliwa, akaamuka tena kutoka wafu akiwa na mwili ambao umetukuka, akawa mzaliwa wa kwanza katika kushinda mauti. Mpendwa mtazamaji, nyakati hizi tunaishi ni nyakati hatari, ni nyakati ambapo shetani ameamuka na mbinu nyingi za kuwaondoa watu katika wema wa Bwana, za kuhubiri injili ya uongo, za kuhubiri injili ya utajiri, za kuhubiri injili ya kuonyesha watu kama kwamba hakuna mahali ambapo watu wanaenda. Lakini Yesu anasema sasa, ninabisha mlangoni mwako, unifungulie niingie nikule pamoja na wewe. Yeyote atakayesikia ninabisha na afungue, nitaingia kwake na nitakula pamoja na yeye, na atakuja aingie na mimi, aweze cha enzi kama vile na mimi Yesu Kristo niliketi na Mungu Baba katika kiti chake cha enzi. Mpendwa mtazamaji, leo nimekuja tu summarize fundisho hili ambalo tumeliona katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na wa pili, na tukaona katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 pale kuanzia 14. Na ninaamini Mungu ya kwamba fundisho hili lifungua. Ninaamini Mungu ya kwamba fundisho hili na mahali atafikisha.
Endelea kusoma Biblia yako, endelea kutafakari hili neno katika Biblia yako. Chukua Biblia yako, tafakari, soma haya maneno. Usichoke kusoma Biblia. Wakati mwingine shetani anawatokea watu wa Mungu wakati wanachukua Biblia kusoma, wanasikia hawana ile haja ya kusoma. Wengine wanaanza hata kusinzia, wengine ni pigo, ni vita ya shetani. Chukua Biblia, soma Biblia yako. Omba Roho Mtakatifu akupatie ufahamu. Omba Roho Mtakatifu akupe ufunuo wa neno ambalo unaendelea kusoma. Utafakari neno hili, kwa maana katika neno hili kuna hekima ambayo Mungu atakupatia. Tutakaporudi katika kitabu cha Ufunuo kuanzia mlango wa 4, tutakuja kuona sasa tukitoka katika seni ya hapa duniani na kwenda na tutaona ni mambo gani ambao Yohana atafunuliwa pale mbinguni ambao huenda yatatokea hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, fundisho, ninakuomba hata kushare kwa mwenzako, kwa kikundi, ili hili neno liweze kufaidi wengi zaidi, liweze kuwafikia wengi zaidi, na liweze kuwakomboa wengi zaidi. Maanake Yesu anatuita tuweze kurejea kwake. Hakuna wakati Yesu anatupa watu wake. Ngai ndateaga andu ake. Yesu ndateaga, ni atuitaga hingo ciothe. Ona gwakorwo mehia maitu mahana atia, Yesu ni aragwita, arakwira oka kuri nie na nigugutheria uthere gukira ira. Ngukwaura murigo ucio kuite muritu, ngukuie ngunyite na guoko gwa ngitundu icoki riakwa ni ihuthu na ni nyoroko. Ukakwe Yesu nani agukuhonokia. Iwenda ukawa unaangalia maisha yako unaba haufai, Mungu anakugoja. Bwana kwako, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu aniongoze, anielekeze na anifundishe kutenda mema, na nitakutumikia siku zote, na unisaidie nishinde majaribu mpaka nitakapofika mbinguni. Na useme amina. Naomba uniruhusu tuweze kuomba pamoja dakika moja. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nitwagucokeria ngatho na nitwakumia rĩĩtwa rĩaku. Wewe uliye mkamilifu kuliko vitu vyote, wewe uliye mtakatifu kuliko viumbe vyote, tunakutukuza na tunalihimidi jina lako. Tunakuinua na tunasema asante sababu ya nafasi ambayo umetupatia kutafakari neno lako. Mungu Baba, pokea sifa na utukufu. Naomba sababu ya mtazamaji wangu ambaye huenda alikuwa anasikia upungufu katika maisha yake. Mungu Baba, ninakuomba unyoshe mkono wako wa rehema juu ya maisha yake. Umurehemu tena Baba Mungu, umtie nguvu tena Roho Mtakatifu, umuangazie tena maisha yake, umpe pumziko tena katika maisha yake. Milango ambayo amefungiwa, Mungu Baba, ninaomba ifunguke katika jina la Yesu. Alikuwa anaona kama zimefika mwisho, Mungu Baba, ninaomba iwe ni mwanzo mpya katika maisha yake, in the name of Jesus Christ. Baba Mungu, ninakuomba uirehemu nchi yetu ya Kenya, utupe amani, tuepushe na majanga haya. Mungu Baba, tunatubu kwa niaba ya nchi yetu ya Kenya, uturehemu, utupe nafasi tena tuweze kwamba tunaweza kukutendea mambo mema, tunaweza kutenda mema mbele zako. Ninaangusha madhabahu yote ya ibilisi, ninaangusha madhabahu yote ya kishetani, madhabahu yote ya mauti, madhabahu yote ya uaji, madhabahu yote ya usherati, ninaiweka chini katika jina la Yesu Kristo, na kuinua madhabahu yako juu zaidi katika nchi yetu ya Kenya. Madhabahu yako yainuliwe, ukamilifu wako uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa sababu umesikia, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amina, amina. Ninaitwa Reverend Jonge. Ninahudumu nikiwa nimeokoka katika kanisa la The Great Kingdom Ministry, na ninahudumu chini ya Bishop Ben Michael Huruma UC. Na ninakutakia siku njema, na ninakutakia ushindi katika mambo yote unayofanya. Hii weekend Mungu akushindanie hadi ambapo tutakapokutana katika mitambo hii tukiendelea neno hili la Mungu. Ninaomba Mungu akubariki in Jesus name.
Shalom, shalom, shalom.